mtu awaye kusema mebatizwa, yampasa kuchunguza sana, maana neno baptizo ni neno la lugha ya Kiyunani, maana yake kuzambisha kabisa ndani ya maji, ishara ya kufa na kufufuka. Alibatiza mtoni Yordani, mana ndipo penye maji mengi. Basi nende ni kote mkahubiri habari njema, habari ya wokovu tulopewa, na kila amini abatizwe sema azamishwe ndani ya maji. Nendeni kote mkahubiri habari njema, habari ya wokovu tulopewa, na kila aminiye abatizwe sema azamishwe ndani ya maji.
mazuri nimeshapakumbuka, inayo hamu kuishi na Mwokozi wangu. Kwa amani na furaha tena ya ajabu, sipati picha kwa watacho fika kwetu mbinguni. Dunia imejaa shida, kama ujui nenda hospitali kaone, lakini kwetu hakuna fani ya tabibu. Watakatifu watachuma majani ya mti wa uzima, wawe na afya, hawataugua magonjwa tabu, tutaziacha zote hapa duniani. Kwetu pazuri nimesha pakumbuka, inayo hamu kuishi na Mwokozi wangu. Kwa amani na furaha tena ya ajabu, sipati picha kwa watacho fika kwetu mbinguni. Kwetu pazuri nimesha pakumbuka, inayo hamu kuishi na Mwokozi wangu. Kwa amani na furaha tena ya ajabu, sipati picha kwa watacho fika kwetu mbinguni. Thank you.
masikio.